kukaa pia hivyo. Anyoe mimi na mtoto wangu maana alikuwa ameshasema amenikubali na mtoto. Acha nikuulize na kama huyo Anderson atakuwa ameoa. Ajaoa ana. Alikwambia ana bibi. Anjana simlete tumpigie simu tusikie kile anasema. Acha tumpigie simu. Ana wewe. Kwa na ndezeka hapa dunia ni na kuna mtana panya. Kwa hivyo ni ya likuwa mekufunga ukiwa Lebanon. Maureen, wacha kulia. Ni ya likuwa mekufunga ukiwa Lebanon. Ukiongea na Anderson utakuwa sawa. Nataka kuje. Eh? Waitwe, atafutwe. Ukoshua ukiongea na yeye utakuwa sawa. Anderson alisema nishani kubali mimi na mtoto wangu. Anashina tena nijue niko na mtoto. Anderson alipeleka kwake kwa nyumba hapa. Kwa nini umetani Christianity to Muslim, Maureen? Kwa nini umetan? Wewe ni Muslim. Mm. Wewe ni Muslim. Okay. Hai. Marina wewe sisi umetuchanganya kabisa. Ama ni vile hawa watu wamekukoroga akili. Sasa ni Waarabu ama ni Anderson? Kwa hiyo jamaa huyu Anderson kwa ulimtoa kwa online kwa Facebook kama mtu. Hapana, Anderson nimekuambia najua kwa kitendo kwake niwapeleke huko. Hai, huyu hawezi au kuna mali watapelekana na Mori. Na mawe Angela unaona aje? Aki guys, kwa nini mnafanyia wasichana wa Gulf hivyo shughuli? Mori amefika Kenya akiwa hivi tutamfanyia nini? Yeye ile story yenye anajua tu ni ya Anderson. Ajui hata mtoto wake, ajui kwao ni wapi, ajui mamake, ajui nani, yeye anajua Anderson, boyfriend wake peke yake. Sasa hii ni gani? Sasa Maureen atasaidika aje? Anderson atafutwa. He? Eh? Akitafutwa. Sia kuja hapa. Akitafutwa Maureen utakuwa mzuri. Hmm. Na utajua kweni? Hmm. Na kwani Anderson alikupea nini? Nisijui. Mwambie atasikia. Anaitwa Anderson. Anderson mtisi ya mtupu. Aya mwambie. Mimi naambia tu mtu anaitwa Anderson mtisi ya mtupu. Penye yako. Kama alifunga maisha yangu. Naomba sana, yani ni muone, maana moyo wangu umekataa, nataka kumuona yeye. Akona pesa zangu nilimtumia. Ukiwa Lebanon? Ukiwanga Lebanon nilimtumia pesa yangu. Unafikiria ni yeye amekufunga maisha yako? Yeye ndiye amefunga maisha yangu, maana hata nikinyongwa, yeye ndiye alikuwa anakuja kwa macho zangu. Ukiwa Lebanon? Yangu. Anderson, penye huko ukifunga maisha yangu, machozi yangu, maana mimi ni mtoto mwenye najipigania maisha yangu. Huyo Anderson ni wa wapi? Ni mkamba kutoka Machakos na anakaa kwa umoja. Anakaa umoja? Ulikuwa umemtumia pesa ngapi? That 1,000. Na ni kwa nini unafikiria ni yeye alikufunga maisha yako ukiwa Lebanon? Yeah. Niliambia Anderson, si ndio? Sasa nikiwa nimeanza kugonjeka. Ugonjwa vile iliendelea naanza kuzuia na osi. Umetoka osi. Unasema ai kwa nini unauliza hivyo? Hatutakuwa tu sawa. Pole sana. Utakuwa sawa. Anderson ni hapana. Wewe hata msamaha unaweza muomba na bado. Baada ya hivi maisha janajua unaweza kupata. Basi uachane na yeye aende kabisa. Sasa nifanye aje nikimwacha na bado ako na mimi? Mimi najua baba ya mtoto wako ndio anakupenda kuliko huyo Anderson. Ni kweli. Sinyo Angela. Wachana na huyo nani. Unaona huyo alikuwa anataka pesa zako. Umeelewa? Sasa wachana na yeye baada kutoka baba mtoto wangu akuje. Na sasa. Si unasema tu unataka kuwaona. Alafu utaridhika. Sawa. Kwa hivyo tumemaliza, tuachane na Anderson ama bado unamtaka? Hapana. Niombe tu msamaha. Ama nafikiri tu niombe tu msamaha. Hadi wewe mambo ya sasa hivi ubadilika wewe. Unataka kumuomba msamaha kwa nini? Hapana. Wewe ndio unataka kumuomba msamaha ama ni yeye anakuomba msamaha? Labda kuna kitu anaanga nilimfanyia mimi sijui. Angela unasema ni shaga alikuwa amevaa hapa kwa kiuno. Hizo vitu ulitolewa wapi? Sasa kwa nyuma nikiona. Ulitolewa hapa kwa tumbo. Kwa kiuno ni ushanga ya kiuno. Na si hizo vitu zinavaliangwa na watu wa Coast. Ulitoa wapi wewe? Ulizitoa wapi?
Mimi, hii vitu nilinunua si kama tu hii nilinunua pia kubwa. Pesa ulitoa wapi? Nilinunua. Ulipewa na Anderson ama zilikuwa zako? Pia yeye alinisaidianga baada ya kasienda ngambo. Alikuwa anakusaidia? Eh. Hapo wacha nilinunua tu mbone. Na Anderson. Mzuri. Na nikuulize, huyo Anderson na baba ya mtoto wako ni mgani mzuri? Napenda Anderson. Huyo alisaa kiwa msichana. Sasa ya ukua marendi, ule mtoto alisaa kwa msichana. Kwa hivyo ajui baba. Mimi kuna kaka mtu wa kunioa kimaisha. Lakini Anderson by the way yako na bibi, sio uongo. Yako na bibi? Wachana na yeye kabisa. Unajua wewe umekaa Lebanon ujui ni mimi nilikuwa namuona. Wapi? Nani? Anderson. Ndio mjua. Eh. Sasa nana bibi. Eh? Hebu nionyeshe picha yake. Ana bibi. Sasa nana bibi. Eh, basi niende ni confirm. Sasa nimtandike kidogo. Mimi nataka kukutafutia brother wangu ama mkamba yeyote. Mimi acha tu nikwambie. Wapi? Sasa anasenda kuletea picha. Anderson kwake ni hapa. Hapa ndio kwa nyumba yake. Hebu Picha yake ndio Anderson Mkamba. Eh. Anaitwa aje? Anderson Mutisia Mutuko. Anderson Mutisia Mutuko. Ah, 1989. Yeah. Na alikuwa amekupenda upendo wa ukweli kama alikutumia mpaka ID. Kama ananipenda true love kwa nisaidie mimi siwezi mfanyia kitu mbaya. Before uende Lebanon. Mimi nilikuwa nampea, nilikuwa nampenda tu akiniita tunaenda at least tuna have tu fun na yeye. Na hadi Kambani. Tunaenda kutembea Kambani kidogo tunarudi Nairobi. Kwa ndio sasa nilikuwa kama mpenzi sana kana. Hata sasa stress tele kutumania mpaka kitu yake. Ah, fani. Hebu nione. Aje wewe. Ai! Na wewe ukinitumia. Mataraka sisi ndio hizi zenye alinaga kufungua account. Na wewe ulimtumia yako? Mm. Iko wapi tulione? Mimi nasa nikiri. Ndio huyu? Kwani yako na ofisi yake? Anu anafanya tu. Ai, huyu mtu hawezani na Mori. Huyu mtu alikuwa anamdanganya. Huyu uongo alikuwa anamdanganya mtu. Alikuwa anamdanganya. Hiyo ni uongo. Huyo mtu hawezi akakuoa. Si unaona hata saa hii ashiki simu yako. Anakuuliza kama uko na kutu, hataki kukuja kukutoa. Eh? Anakuuliza kama unataka kunyanduliwa. Nili, kwa mimi. Hebu nione. Na kwani ulikuwa unadansi ukiwa uchi na wewe Maureen? Eh? Na Maureen kuulize, ni nani anaitwa Maimuna? Eh? Maimuna Juma ni nani? Wewe? Eh? Ukilele huko ngono ya Afrika. Sitaki hilo jini. Hao Arabu walikulazimisha ukatani Christianity to Muslim. Ah, siwa. Eh? Kwa ni kama walikuwa nataka sijui ni turn to Muslim na mimi sikuwa nataka because ndio sababu niliita mwanamume Mkristo. Ati? Ndio sababu niliita mwanamume Mkristo. Mimi niliita Anderson. Eh. Hadi hii story ya Anderson tutamaliza lini? Mimi nakuuliza, wachana na history ya Anderson. Waarabu ndio walikulazimisha ukatani Christianity to Muslim. Hapana. Ni nani? Eh? Maimuna ni nani? Mimi sitaki hiyo jina. Hiyo ni pepo. Basi ni jina yako. Maimuna ni aina kwanga mjini. Nasi ni wao ume nini zako zinasoma hivyo zote. Kama sitaki. Unaona kama huyo mtu wa human rights, yeye alikuwa amechanganyikiwa. Ju passport yako inasema jina lingine na wewe nini zako zinasema wewe unaitwa Mejuma. Sijui sa. Sijui alikuwa anaitwa aje? Maimuna Juma na anaitwa Maureen. Eh. Hey. Kwa nini umetani Christianity to Muslim Maureen? Eh? Hey? Kwa nini umetan? Wewe ni Muslim. Wewe ni Muslim. Hai. Maureen na wewe sisi umetuchanganya kabisa. Ama ni vile hawa watu wamekukoroga akili. Sasa ni Waarabu ama ni Anderson? Yeah. Hmm? Kwani huyu jamaa huyu Anderson kwa ulimtoa kwa online kwa Facebook kama mtu? Hapana, Anderson nimekumbia najua kwa kesembe kwake, niwapeleke huko. Hai, huyu hawezi, au kuna mali watapelekana na Maureen. Ama wewe Angela unaona aje? Aki guys, kwa nini mnafanyia wasichana wa Gulf hivyo shughuli? Maureen amefika Kenya,
akiwa hivi tutamfanyia nini? Yeye ile story yenye anajua tu ni ya Anderson. Ajui hata mtoto wake, ajui kwao ni wapi, ajui mamake, ajui nani, yeye anajua Anderson boyfriend wake peke yake. Sasa hii ni gani? Sasa Maureen atasaidika aje? Anderson atafutwa. Eh? Eh. Akitafutwa, si akuja hapa. Akitafutwa Maureen utakuwa mzuri. Mm. Na utajua kweni? Mm. Na kwani Anderson alikupea nini? Mimi sijui. Sasa sasa mimi nampea. Kitu naweza mfanyia kitu mbaya ni hiyo sina bwana. Mm. Unampenda upendo wa ukweli? Unapenda mtoto ama unapenda mtoto wako ama unapenda Anderson? Unapenda mtoto ama ni Anderson? Hmm? Sasa Maureen unataka aje, utasaidika aje jamani? Mwambie mtafutie Anderson ndio nisaidie mimi. Anderson ametumanwa kwa DCI. Atapatikana, sawa Maureen? Atapatikana, utamuomba msamaha, sawa? Sawa Maureen? Unatafuta nini? Unatafutia nini? Hmm? Maureen? Anderson tutampata tu saa hii.